Tunaona kwa sasa kumekuwa na mijadala mingi kuhusiana na mji wa Katoro. Wako wanaoamini ya kwamba ukifika tu Katoro basi unazikuta fedha zipo tu ni za kuchukua na kuendelea na maisha yako. Wako wanaofikiri ukifika tu Katoro basi pasipo kufanya kazi unaweza ukapata fedha. Nataka niwaambie watu ya kwamba mji wa Katoro ni mji wa wafanyabiashara ambao wako bize na utafutaji. Mji wa Katoro ni mji wa wachimbaji ambao wako busy na shughuli za uchimbaji. Mji wa Katoro ni mji wa wakulima ambao wako busy na shughuli za kilimo kama nilivyotaja, hasa kwenye eneo la mpunga. Kwa hiyo hakuna fedha ambayo iko nje tu bila kufanya kazi. Hakuna fedha ambayo iko waziwazi tu ambayo ukifika unaweza ukaichukua, la hasha. Watu wanaokimbilia Katoro wakifikiri ya kwamba eti kunaweza kuwa kuna fursa nyepesi za namna hiyo za kujichukulia fedha tu kirahisi, ni tafsiri ambayo sio sahihi, ni tafsiri ambayo sio sawa. Lakini kama watu wanakimbilia Katoro kwa ajili ya kuwekeza kwenye shughuli hizo za kiuchumi, kwa kweli shughuli za kiuchumi ziko wazi, ni biashara, kilimo cha mpunga kwenye baadhi ya maeneo, shughuli za uchimbaji ambazo zimetamalaki kwenye baadhi ya maeneo katika mamlaka ya mji mdogo Katoro na kwenye kata zinazozunguka mamlaka ya mji Katoro, pamoja na maeneo mengine katika wilaya yetu ya Geita. Kimbilio la Katoro liendane sambamba na kung'amua fursa ipi ambayo unakwenda kuwekeza, na hakuna fedha ambayo ipo tu ni ya kuchukua. Hiyo haipo, na tafadhali kila mmoja wajibike kutafuta fursa za kiuchumi. Ni mazingira mazuri ya kufanyia biashara, ndio maana mji wa Katoro na unazidi kukua na watu wengi wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuwekeza hapa. Ndio maana unaona mji wa Katoro unakuwa. Lakini mji wa Katoro una aina nyingi ya watu ambao wanafanya, kuna wafanya biashara, kuna wafugaji, kuna wavuvi, lakini pia kuna wachimbaji. Kwa hiyo ndio maana unaona mji wa Katoro na asilimia kubwa na watu wa kila aina ya uzalishaji mali. Kuna watu wanafanya shughuli mbalimbali, sio wafanya biashara tu. Kuna watu wengine ambao sio wafanya biashara wenye maduka, lakini pia kuna wafanya biashara ambao wanafanya biashara za kilimo. Kuna wafanya biashara wanafanya biashara za uvuvi, wanaofanya biashara za ufugaji, wachimbaji ambao ni wachimbaji wa kati, wachimbaji wakubwa, na wachimbaji wadogo ambao ndo wengi, ambao ndo tuko nao hapa Katoro. Kwa hiyo kiujumla mji wetu wa Katoro una mwingiliano mkubwa wa watu, ndio maana unaona ni mji ambao kidogo umechangamka, na ndio maana unaona watu wengi wanaokimbilia mji wa Katoro kuja kufanya biashara. Wadada mnaotaka kuja Katoro, karibuni, lakini mjue Katoro ni mji wa kibiashara. Utakapokuja Geita uje kwa kupambana, sio kuja kukutana na pesa. Tupo sisi wauza ndizi, mboga, bamia, nyanya chungu, tunaishi na mambo yanaenda vizuri. Ukija kwa kutegemea kuomba hutoboi. Njoni tupambane. Kama mnakuja kupambana, njoni tupambane. Msije kwa ajili ya kukutana na pesa za kupewa. Kitu tunachoweza tukajivunia watu wa Katoro ni umoja na mshikamano tulionao. Kwa hiyo tuna mshikamano, tuna wachimbaji, wanafanya biashara, wote wameungana, wameamua kuwa kitu kimoja. Linapokuwa jambo liko kwa mtu, basi wanashiriki wote kwa pamoja. Kwa hiyo kinachofanyika Katoro sio cha wachimbaji, huaga ni cha umoja na mshikamano kwa ajili ya watu wa Katoro. Kwa hiyo watu wa Katoro, kitu ambacho naweza nikawapongeza ni umoja na mshikamano walionao, kuhakikisha kwamba wanaubadilisha mji kwa mshikamano wao. Linapompata jambo mmoja miongoni mwa wadau wa Katoro, watu wote wanasimama na kuhakikisha kwamba lile jambo wanahakikisha wanalimaliza kwa ushirikiano, kwa mshikamano. Kuna vikundi vya kutosha na wanapendana. Kwa hiyo umoja na mshikamano wao ndio umeifanya Katoro iendelee kuendelea, na kila jambo linapokuwepo wanashikamana na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuukuza mji wetu wa Katoro na kuutangaza pia.